Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shunaskitchen. Na video yetu ya leo tutaangalia jinsi ya kupika mix ama urojo wa ukwaju. Kama ulibahatika kuangalia video zangu zilizopita, basi utaweza kukumbuka kwamba nilishawahi kuweka video ya Zanzibar mix ama urojo tofauti na ambao nitaonesha leo. Nitaweka link kwenye description box ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye video hizo. Kwa wale ambao hawajabahatika kuona, utaweza pia kuona jinsi ya kutengeneza ama kupika hizi kachori. Kama huja subscribe kwenye channel yangu na hutaki kupitwa na kila video ambayo nitakuwa naweka, please make sure una subscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Nitachemsha viazi kiasi ya kilo moja, lakini nitatumia nusu kilo kwa kupikia urojo, nusu kilo nitapikia kachori. Sitaonesha kwenye video kwa sababu kuna video tofauti ya kupika kachori. Nitaweka link kwenye description box. Viazi vyako vikisha kuiva, mwaga maji na wacha vipoe kiasi, vikate kiasi ama vikate vipande vidogo vidogo, inategemea na unavyopenda. Na baada hapo weka pembeni, uendelee na steps nyingine. Kwenye bakuli lako weka unga wa ngano vijiko viwili pamoja na nusu kijiko cha bizari ya unga. Weka maji kiasi ya vikombe 6 mpaka 8 na ukoroge vizuri. Weka pembeni. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia kiasi ya vijiko viwili mpaka vitatu. Kama urojo wako ni mwingi unaweza kuweka vijiko mpaka vitano. Lakini kwa size ambayo nimefanya mimi vijiko viwili mpaka vitatu ni sawa. Kaanga kitunguu saumu kilichopondwa kiasi ya nusu kijiko kidogo. Usiweke kitunguu saumu kingi kwa sababu hatutaki kitokeze ladha, tunataka kitokeze harufu tu. Na kaanga kwa muda usiozidi sekunde 20 ama 30 kwa sababu hatutaki kitunguu kipige brown. Na baada hapo weka sosi ya ukwaju. Na nilichemsha ukwaju wangu pembeni kwa muda wa dakika 5 nikauchuja kupata hii sosi. Weka chumvi kiasi ama inayohitajika na wacha sosi yako ya ukwaju ichemke kwa muda wa dakika 2 mpaka 3 ama mpaka iwe nzito kiasi. Na sasa hivi nitaweka tomato puree ama tomato nzito, lakini kama hupendi si lazima, pamoja na pilipili. Kama huna tomato puree basi unaweza kupara tomato fresh moja ya kiasi na ukaendelea kama nilivyofanya mimi. Wacha ipikike ama ichemke kwa muda wa dakika nyingine 2 na weka mchanganyiko wako wa unga na maji. Wacha urojo wako uchemke kwa muda wa dakika nyingine 2 mpaka 3 kabla ya kuweka vitu vingine. Na baada ya hapo nitaweka uzile nusu kijiko kidogo ama bizari ya pilau ya kusaga. Nilikuwa niweke mwanzo wakati nakaanga kitunguu saumu, lakini nimesahau. Unaweza kuweka muda ule ama kama utaweka mwisho pia ni sawa, lakini napenda sana ni ukaange mwanzo. Na weka viazi vyako ulivyovichemsha. Kama itahitajika chumvi unaweza kuongeza. Wacha urojo wako uchemke mpaka ufike size ama uwe mzito unavyopenda. Dakika 2 kabla kuepua weka pilipili hoho ya kijani. Na baada ya dakika 2 ama ukimaliza dakika 2 kuchemka uepue. Na kama kila kitu kipo sawa, unaweza kuserve na vitu vingine kama ni kachori, kama ni mishkaki, kama ni kitu chochote ambacho unapenda kuserve na urojo wako. Na urojo wetu umemaliza kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa hii video. Kama umependa, please usiwache kulike hii video, comment na kushare na marafiki zako, pamoja na kusubscribe kwenye channel yangu kwa video zaidi. Asanteni sana.